Kumgombeza mtoto wako haimaanishi unamchukia mtoto wako, bali unamkumbusha nani mwenye mamlaka. Huo sio upendo, huo ni udhaifu. Unarudisha mamlaka. Shosti, tusemezane. Kumgombeza mtoto wako haimaanishi unamchukia mtoto wako, bali unamkumbusha nani mwenye mamlaka. Yes. Hata kwenye maofisi tunaofanyia kazi, kupewa warning letter au kupewa ile warning, verbal warning na HR inatukumbusha nani mwenye mamlaka. Ndio hivyo unapopaswa kumwambia mtoto wako. Anatakiwa ajue nani mwenye mamlaka kwenye nyumba. La sivyo, mtoto ndo atakuwa na mamlaka. Ndio, atakuwa na mamlaka kwa sababu most of the parents tumetoa mamlaka kwa watoto wetu kwa sababu tunasema tukimgombeza atajisikia vibaya. Wewe uligombezwa ukajisikia vibaya? Wewe ulivyokuwa unagombezwa nyumbani kwenu wakati unakuwa, ulikuwa unajisikia vibaya? Ulivyochapwa ulikuwa unajisikia vibaya? Yes, ulikuwa unajisikia vibaya, lakini ulikuwa unagombezwa kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tunakumbushwa wenye mamlaka. So tusiwe wazazi ambao tunashindwa kuwa na mamlaka dhidi ya watoto wetu, alafu tunaacha watoto wetu wawe na mamlaka dhidi yetu. Haipaswi kuwa hivyo. Upendo haufanyi mtoto achukue mamlaka ya mzazi kupitia upendo wa mzazi wake. Upendo wa mzazi una include kumkumbusha mtoto wako mamlaka yako kwa nani. Ukiwa ni mzazi ambaye unasema unapenda watoto wako, lakini mamlaka yako umewapa watoto wako wa kucontrol badala ya wewe kuwa kwenye control, huo sio upendo, huo ni udhaifu. Na miaka 30 ijayo, mtoto wako akiwa na miaka 10 na maanisha miaka 40 ijayo, utakuwa una struggle kujua tatizo liko wapi kwa watoto wako, kwa sababu utasema watoto hawaniheshimu, watoto wanafanya hivi, kwa sababu ulitoa mamlaka yako zamani sana. So hakikisha unarudisha mamlaka yako ili mtoto akumbuke nani mwenye mamlaka. Shosti, tusemezane.